challenge in Shkodra, Albania, received a warm welcome back home on Thursday night. Despite it consisting of just two athletes, the team secured an impressive total of 8 medals, 7 gold and 1 silver. The focus now shifts to preparations for the upcoming World Master Athletics Championships in Gothenburg, Sweden, scheduled from 13th to the 25th of August. Naomba tena mimi tuzidi kutusupport sababu kuna Diamond League ambazo inaka at least tuwe tunaenda. The more we go for those races, the more we lower our time. Na hata tukienda kukimbia, we can even beat the time of the senior, and we are in masters category. So that experience, it will be better to us na itatupa exposure. Ile nimeweza kupata furaha mingi kwamba niliamua waje niende niakilishe inji yangu katika Speed Masters. Nimeweza kimbia mwaka 18 sijawahi ingia timu ya kwenda inje kuona kwamba ni lini nitapata medali kama gold kwa kuakilisha Kenya yangu. The Champions League final kicks off